West Pokot County Senator Professor John Lonyangapuo has asked the opposition to name their presidential candidate, saying that the country needs a credible opposition before the elections. He said it was unfortunate that NASA was taking so much time without naming a candidate, thus leaving the country in a dilemma. Lonyangapuo said it was high time the opposition announced its candidate. Nikipata kumi na mwenzangu wapate miambili, nataka yende hivyo. Ati tunataka tuaribu. Unaribu na mnaani? Nataka results. Iwe announced kutoka kwa kila polling station. Na iwe sign na agents yote kwa polling station. Uhuru Kenyatta apate haki yake. Hapo hapo. Asidanganywe. Na asifanyiwe hila. Huyo governor pia, hivyo hivyo. Na iwe transmitted kwa simu chisi tukisikia yende kwa headquarter bali wana count. Ndele document ambayo amesaini nakaa kwa polling station na raia wameona. I love you ingine inapata mpaka pale. Inataka namna hiyo. Sisi watu ya Kano tunataka mwenye haki apite kabisa kwa sababu watu ndio naamua. Lakini sisi kufanya kimila ati tutaipa. Hakuna.